Appointment. Huyu ni Sashma. Alikuja Australia miezi michache iliyopita. Anazoea baridi kavu. Australia wakati mwingine kuna mvua na upepo na anajisikia vibaya. Anaamua kumuona daktari. Ameona kliniki karibu na nyumbani kwake. Anaenda kliniki na anamuuliza mpokezi kama anaweza kumuona daktari. Mpokezi anamuuliza kama ana miadi ya kumuona daktari. Haelewi ni kuhusu kitu gani mpokezi alikuwa anazungumzia. Nchini yake anapotoka, wakati anajisikia vibaya, anaenda tu kliniki, anasubiri na anamuona daktari. Wakati huyo anatoka kliniki, anajisikia anachanganyikiwa. Baadaye siku hiyo, dada yake na Sashma Renuka anakuja kumuona. Renuka anaishi Australia miaka miwili. Sashma anamuelezea Renuka kila kitu kuhusu alivyoenda kliniki. Renuka anamwambia Sashma kwamba Australia hawezi kuingia kliniki na kuomba kumuona daktari. Renuka anamwambia dada yake kwamba ni lazima awe na miadi mbele ya kuona daktari. Basi anapiga simu kliniki ili aombe miadi ya kuona daktari. Anamwambia kwamba Sashma atahitaji mkalemani. Sashma lazima apeleke Medicare na healthcare card wakati anaenda kliniki. Kliniki anapoenda wanatumia mfumo wa bulk billing. Ina maana hatalipa miadi ila tu lazima awe na Medicare card. Anafika dakika 10 mbele ya wakati wa miadi yake na anapatia jina lake kwa dawati ya mpokezi. Mkalemani amefika ndani ya kliniki na anamsaidia kujaza fomu ya wagonjwa wapya. Kliniki ina watu wengi wa kuhudumia. Kwa hiyo anasubiri muda mpaka daktari anamuita. Madaktari wanaitwa pia GPs. GPs ina maana general practitioner. Kila siku omba miadi wakati unahitaji kumuona daktari na omba mkalemani kama unamhitaji. Kila siku peleka Medicare card na healthcare card yako wakati unaenda kumuona daktari. Ni vizuri kuomba miadi katika kliniki zinazotumia mfumo wa bulk billing. Bulk billing ina maana hutalipa miadi. Kama ufurahii kuonana na daktari wa kiume, lazima uombe daktari wa kike wakati unaomba miadi. Kuna madaktari wanalipisha kwa miadi. Unaweza kudai pesa yako kutoka ofisi ya Medicare ya karibu na unapoishi. Kama una swali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, zungumza na Community Health Center au kliniki ya mitaa unapoishi. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu gari ya wagonjwa kwenye simu nambari 000. Omba mkalemani kama unamhitaji. Community Health Service. Rashmi amefika nchini Australia. Mratibu wa kesi yake amemtuma kwa muuguzi wa afya ya wakimbizi kwenye Community Health Center. A Community Health Center ni sehemu ambayo wanatoa huduma za aina tofauti ya afya. Rashmi anaweza kuzungumza na muuguzi wa afya ya wakimbizi kuhusu masuala mengi ya afya, ikiwemo maumivu ya kidole cha mguu na maumivu ya meno. Muuguzi anawasiliana na huduma ya umma ya meno katika Community Health Center. Na mpokezi anaandika jina la Rashmi kwenye orodha ya wale wa kwanza wa kushughulikiwa. Muuguzi anapangia Rashmi miadi ya kuonana na podiatrist kuhusu maumivu ya kidole chake. A podiatrist ni mtu ambaye ni mtaalamu wa kufanya kazi zinazohusika na magonjwa ya miguu. Muuguzi anauliza Rashmi kama anaweza kuona vizuri kwa sababu anakengeza sana. Anaamua kumuandalia miadi ili wamfanyie vipimo vya macho. Muuguzi anamuandalia pia miadi
ili amfanyie vipimo vya macho kwa bure kwa mganga wa macho wa mitaa. Muuguzi anapatia karatasi rasmi, kunaandikwa tarehe ya miadi yake, na anamwambia apeleke Medicare card pamoja na healthcare card wakati anahudhuria miadi yake. Muuguzi wa afya wa kimbizi anauliza rasmi kama ana masuala mengine ya afya. Rasmi anasema ndiyo. Kwa hiyo muuguzi anapanga muda wa kumuona rasmi nyumbani kwake. Community Health Center ni sehemu ambapo wanatoa misaada mingi ya afya kwa kila mtu, ikiwemo tiba ya mwili, tiba ya miguu, meno, kusikia, zoezi za kimwili na kadhalika. Maeneo mengi ya miji kuna Community Health Center. Baadhi ya huduma katika Community Health Center zina oda ndogo, wakati zingine nyingi zinatolewa kwa bure kama una Medicare au healthcare card. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, wasiliana na Community Health Center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambali 000. Omba mkalemani kama unamhitaji. Simu ya dharura. Huyu ni Abdul na watoto wake Laina na Abdi. Abdul anapalilia wakati watoto wake wanacheza mpira. Ghafla anasikia Abdi anapiga kelele kwa sababu ya maumivu. Anakimbilia mtoto wake ambaye analala chini, ameshika mguu wake na maumivu makali. Anajaribu kumsogeza, lakini maumivu yanaongezeka sana. Kwa hiyo anaamua kupigia simu ambulance. Anapiga simu 0 mara 3 na anasubiri mtu wa kujibu. Wanamuuliza kama anahitaji msaada kuhusu moto, ambulance au polisi. Anamwambia mfanyakazi huyo kwamba anahitaji gari la wagonjwa pamoja na mkalemani. Wakati mkalemani anakuwa kwenye simu, anamuuliza kuhusu kilichotokea na anwani yake, na anamwambia aweke mtoto wake nafasi nzuri ambaye sio ya baridi na simsogeze. Ambulance inafika katika dakika 15 na wafanyakazi wawili wa gari hiyo wanafika na wanampeleka hospitali pamoja na Abduli. Hospitalini wanampeleka kwa idara ya dharura, na muuguzi anamuuliza Abduli maelezo ya Abdi pamoja na namba ya Medicare na healthcare card. Abdi wanampeleka kufanya x-ray na kuonana na daktari pia. Wakati wa dharura, piga simu nambali 000 na useme moto, ambulance au polisi. Subiri na utulivu. Eleza kinachotokea na toa anwani yako. Kama hali ni ngumu, watakwambia kinachotakiwa kufanya. Wakati mwingine unashinda kwenye simu mpaka ambulance inafika. Kama huna healthcare card, utahitaji kulipa ambulance. Inashauriwa kuwa na wanachama wa ambulance nchini Australia wakati hauna healthcare card. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, wasiliana na Community Health Center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambali 000. Omba mkalemani kama unamhitaji. Kupata karatasi ya kununua madawa. Ram anaumia sana kooni. Anaenda kwenye duka la madawa kuzungumza na mfamasia. Mfamasia anampatia dawa ya maumivu ya kooni na zingine za kupunguza maumivu ambazo analipia. Lakini anapendekeza kumuona daktari. Mfamasia anatuhumiwa kwamba ana ugonjwa wa kooni, lakini hawezi kumpatia dawa nyingine bila karatasi kutoka kwa daktari. Ram anapiga simu ili aombe miadi ya kumuona mganga. Wakati anamuona mganga, anamwambia kwamba
ana tonsillitis. Haya ni maambukizi anayomwambukia katika koo yake. Mganga anamwambia kwamba anahitaji antibiotic na anampatia karatasi ya kuzinunua kutoka duka la madawa. Lakini kumbuka kwamba sio mpaka mganga anakupatia dawa. Mara nyingi anatoa ushauri na hii ni moja ya matibabu. Anaenda dukani la madawa kununua antibiotic na anapatia karatasi mfamasia na anasubiri wakati mfamasia anajaza karatasi hiyo. Baada ya kusubiri muda, mfamasia anamwambia wakati na vidonge vingapi anatakiwa kuchukua kwa kila siku na kwa muda gani. Ramu analipa dawa zake na ana healthcare card na ndiyo maana anazinunua kwa bei rahisi sana. Baada ya kumaliza kutumia dawa zote, anajisikia bora zaidi. Prescription ni karatasi ambayo daktari anakupatia, kunaandikwa jina lako pamoja na jina la dawa unahitaji kutumia. Unapaswa kulipa madawa unaandikiwa. Kama una healthcare card utalipa kidogo. Usichangie na mtu mwingine madawa yako unaandikiwa. Tupa mbali na usalama dawa ambazo zimezeheka. Wakati mwingine unaweza kununua dawa moja alafu inakuwa na jina tofauti. Mfamasia atakwambia kuhusu hili. Hakikisha kwamba unaweka dawa yako mahali salama mbali na watoto. Unaweza kuomba mfamasia ushauri kuhusu dawa unaweza kununua moja kwa moja. Kama una swali lolote kuhusu madawa au madhara kutokana na madawa, uliza mfamasia au mganga au muuguzi wa afya ya jamii. Kama una maswali au unahitaji msaada kuhusu mahitaji ya afya yako, zungumza na community health center ya mitaa au kliniki ya karibu. Kwa ajili ya dharura, tafadhali pigia simu ambulance kwenye simu nambari 0000. Omba mkalimani kama unamhitaji.